si rais huwa anaita wachungaji state house. Ni kweli kama mjui mjue. Si huwa washirika wakiongea, si wachungaji wanasikia. Kwa nini hawakumwambia rais kweli? Mnaacha rais sasa anateseka na nyinyi wachungaji mnaitwanga kwa state house. Mlimwambia nini? Si mnakaa na raia? Si ni washirika wenu? Mlimwambia nini? Saa hii sasa wachungaji wanasema hatumtaki huyo alipowaita huko. Mlimwambia nini? Mnaacha watoto wanapigwa na risasi. When we talk, we will realize it is spiritual. Kuna kitu nataka kuniuliza. Okay. Wewe na yeye. Pastor, ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa niko mgonjwa. Ulikuwa? Nilikuwa mgonjwa. Na hapo nilikuwa mwanafunzi. But hiyo siku nikawa mwili wangu nasikia kama niko na malaria. Ikafika saa 6 nilikuwa nafungua Biblia kwa kitabu ya Job 33 I think verse 5 inasema God speak to people through vision, dreams. Sasa kidogo na sauti inaanza kuniongelesha na niita Jasiri. Ati wewe ni Jasiri. Nikasema mimi Jasiri? Ati ye. Nikatetemeka nikamwambia mimi si Jasiri. Kaniambia na wewe ni Jasiri. Nikamwambia kwa nini nasema hivyo? Nikamwambia mimi ni mchafu. Nikamwelezea mimi sijasoma. Akaniambia nimekuja hapa nikuambie mimi nilikufanya kama Daudi. Sasa wakati aniambia hivyo nikamwambia na wewe ni nani? Akaniambia mimi ni Mungu. Akaniambia toka nje. Nikatoka nje. Akaniambia angalia juu. Nikaangalia. Unaambia watu A B C D inakuja. Wakati huo uchaguzi hakuna. Na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati wote tulikuwa na uchaguzi. Tulienda uchaguzi. Hilo limefanyika kosa langu. Aya. Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikamwambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo. Na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote. Kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba hiyo nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote. Niwasamehe watu wote. Sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia uelewi vile aelewi. So unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwa hako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini natakikana? Humility. Nyenyekea tu. Tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa governor, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu. Alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed.
When it happens, it no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla lijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto inje ukasema hiyo ni kelele na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual, they are not political. Haya mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa.